Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi siku zote inakuwaga ni sauti ya Mungu. Nataka nikuulize mtu wa Mungu popote pale ulipo, do you bado mpaka sasa hivi humuamini Pastor Ezekiel Odero? Do you disagreed with Pastor Ezekiel Odero prophecy? Mpaka sasa hivi utakuwa bado huamini prophecy za baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero? Sasa nataka nikupeleke moja kwa moja kwa alichokizungumza hivi karibuni, na kama mtu wa Mungu utakuwa ulikuwa karibu sana na World Evangelism TV utakuwa unaikumbuka hii. It was Saturday. Ilikuwa ni kesha ya Saturday tarehe 6 mwezi wa 7 aliprofesai hichi ambacho kimeweza kutokea kwa siku ya jana. Nataka nikuulize swali, mpaka sasa hivi utakuwa humuamini, utakuwa humuelewi? Kama utakuwa humuamini bado alichokizungumza, nataka nikupeleke moja kwa moja, nataka nikupeleke moja kwa moja kwa kile ambacho alikisema yeye mwenyewe, kwa ile prophecy ambayo alizungumza yeye mwenyewe, yeye binafsi. Mtu wa Mungu, nataka tuungane hapo pamoja, wewe utakuwa ni witness wangu, wewe utakuwa ni shahidi wangu, au sio bwana? Sauti ya wengi siku zote inakuwaga ni sauti ya Mungu, au sio bwana? Palipo na wawili hapakosi Mungu, na New Life ni ministry ya watu wengi kibao. New Life ni mimi na wewe internationally, Saudi Arabia, German, Tanzania, Uganda, kila mahali. Na sasa hichi ndicho alichokizungumza moja kwa moja, nataka nikupeleke uangalie hiyo prophecy. Je, imefanyika ama haijafanyika? So we urge government of Kenya ya William Samoei Ruto, ya His Excellency William Samoei Ruto, to sometime to listen voice of God, to listen voice of God, kwa sababu watumishi wengine wa Mungu ni wa ukweli, na wanachokizungumza huwa kinapita na huwa kinakuja on right time. Let's go, mtu wa Mungu, nina furaha iliyoje kwa sababu hii ni prophecy ambayo imefanywa na imeweza kutokea. Twende nalo, mtu wa Mungu. Lakini nakwambia ukweli, kwa taifa hili mambo yatabadilika kiuchumi, yatabadilika kimaisha yako, yatabadilika kisiasa. Kivyo vyote tu, mambo yatabadilika kisiasa, kiuchumi na kimaisha. Itabadilika tu na utaiona tu, mengine utaona kwa runinga. Na yeyote aliyekuwa nafasi yoyote kwa nguvu zozote zisizo za Mungu anatolewa kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyekuwa nafasi yoyote na uwezo wowote na nguvu zozote na madhibao yoyote isiyo ya Mungu anaporomoshwa kwa jina la Yesu Kristo. After holistic appraisal of the performance, niko kwa madhibao yangu, waganga na wachawi wakae kwa madhibao yao, tukutane kwa nchi hii. Ya tatu naosema, yeyote aliyekuwa nafasi yoyote, hata kama ni nafasi yako ya kazi, hata kama ni nyota yako ya biashara, hata kama ni utawala na sio ya Mungu, anaporomoka kwa jina la Yesu Kristo. Mambo yatapanguliwa ndiyo yapangwe upya. Kuna mtu amenielewa? Mambo yatapanguliwa ndiyo yapangwe. Hakuna damu ya mtu itamwagwa. Kenya na ujue amani. Kenya na ujue amani. Kenya na uishi kwa amani. Kenya na uongoze kwa amani. Yeyote aliyekuwa nafasi yeyote, kwa madhabahu yeyote, kwa nguvu zozote na mamlaka yeyote yasiyo ya Mungu. Safi kabisa, safi kabisa. Let me ask you once again, do you still doubt? Je, bado una dukuduku?
bado una wasiwasi kuhusiana na Prophet Pastor Ezekiel Odero, kuhusiana na Evangelist Ezekiel Odero, nataka nikuachie assignment, mtu wa Mungu, niambie chini ya comment hapo, what do you think? Nini unachokifikiria? New Life ni ministry ya watu wengi kibao, au sio bwana? Nataka uniambie, je, bado una wasiwasi? Bado una doubt na prophecies za Pastor Ezekiel Odero na wale maprofesi wengine wote ambao wana prophesy about Kenya, about our people, about their country? Let me know it. Let me know. Sauti ya wengi siku zote inakuwa gani? Sauti ya Mungu. Na kuachia assignment, weka comment yako hapo chini kulingana kila ambacho umejifunza. Weka chini ya comment hapo ili iweze kusaidia hii serikali yetu ya Kenya, iweze kusaidia wananchi, iweze kusaidia New Life member popote pale walipo ndani na nje ya Kenya. Au sio bwana? Sauti ya wengi siku zote inakuwa gani? Sauti ya Mungu. Live from Ovwen, courtesy of World Evangelism TV, courtesy of Bible Official 6 Media Group. I'm out and God bless you. Bye for now. Tupatane in the next like 1 hour or in the next like 2 to 3 hours. Pindi tupanapo tokea matukio yote, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kukujuza. Endelea kukaa hapa hapa Bible Official 6, endelea kutupa support ile ambayo inastahili. Asante sana, bye for now and God bless you and take care. Shalom.